concentrate the Lord here. Look at me. Put your concentration here. It's still reaching out to God. Ukichukua muda wako mwingi usiku wa leo kuomba utakuja kesho mambo yatakuwa tofauti. The next two days will have a lot of people. God bless you all. Mungu awabariki wote. And they are all very important teaching. Kesho kuna mafundisho ya muhimu zaidi. Most of this teaching you probably haven't heard elsewhere. Mafundisho haya sio kama niliyatoa mahali pengine.